Sasa mlisema mimi ni muongo wa Kenya. Hii nimetoa kwa mama yangu. Don't be stupid. Bangi mnatangaza, lakini ikifika mambo ya Mungu hamwezi mkatangaza. Mnakubali kutangaza kondom, lakini ikifika mambo ya miujiza ile Yesu anasema, mnasema ni uongo. Lakini madawa mnatangaza, mnatangaza kondom. Lakini ikifika ishara zile Yesu amefanya, basi mimi nilikuwa jela 20 years. Utakataa hiyo? Maana mnapinga ati ni uongo. Basi nilikuwa jela, enda kwa polisi, ulize vidole zangu ziko huko. 20 years. Kama hii ni uongo, basi angalia kama mimi nilikuwa jela miaka 20. Tena mwizi wa robbery, nabeba buduki. Hizi bangi mimi nazijua zote. Sasa ni uongo? Nadanganyana nilikuwa jela? Wale mtaamini Mungu waamini, hakuna kitu Mungu hawezi fanya kwako. Wale mwataka kuamini Mungu, na Mungu hawezi kuja kwako awache mashamba bali. Hawezi kuja kwako awache pesa. Hawezi kuja kwako Mungu akae tu hivi. Wewe unahangaika kama Kamau? No. What? I'm 71 years. Hakuna kitu kama hiyo kwa Mungu. Musa alizeeka akafa akiwa na nguvu zile alikuwa nazo. Inasema maandiko, ukimwabudu Mungu atakupatia